Zion TV watanita Live Gospel Church iliyotongolewa itoni Apostle Dennis Mwenda Tharuya itokuwa to ni kilemeka crusade kuambira tariki mirongo linyanya mwanga tariki mwe mweri jo 10 tokona melita tu kuambira dha 11 chogoro mwanga tatu chotuko na jo tariki mirongo tatu ni maromba ya mudhio mweri ya kanisa chonde kana interdenominational prayer kineke melita tu stadium kuambira tatu cherokire mwanga dha 10 chogoro baraba ke dropa kiundum ni Apostle Dennis Mwenda Tharuya Reverend Francis Bario na coordinator ni Pastor Divendi Kaburu wa Mailita to Live Gospel Church. Bwinde, ibogwa atiogeni.